Habari za wakati huu mtazamaji wa BNB Online TV, karibu tukayafahamu na kuyaangazia yale ambayo yanaendelea kujiri hapa nchini. Mimi ni Victoria Mdeme. Na moja kwa moja tuanzie huko jijini Dodoma ambapo watu wanne akiwemo askari wa jeshi la ulinzi wa wananchi wa Tanzania JWTZ na jeshi la magereza wanaotumiwa kumbaka kwa kikundi na kumlawiti binti mkazi wa Yombodovia jijini Dar es Salaam wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma na kusomewa mashtaka mawili. Watumiwa hao wamefikishwa mahakamani hapo Jumatatu Agosti 19 mwaka 2024 mbele ya hakimu mkazi Zabibu Mpangula na kusomewa mashtaka hayo ambayo wameyakana. Waliofikishwa mahakamani hapo ni pamoja na askari wa JWTZ Clinton Damas, askari magereza Pregodi Mushi, Lodi Lema na Nixon Jackson. Kesi hiyo imesikilizwa katika chemba ambayo inaruhusu kuingia washtakiwa pekee. Akizungumza nje ya mahakama, mkurugenzi msaidizi kutoka ofisi ya taifa mashtaka makao makuu Renato Simkude amesema washtakiwa wataendelea kuwa rumande kutokana na unyeti wa kesi hiyo pamoja na maombi ya upande wa mashtaka ya kuzuia dhamana. Aidha, jeshi la polisi Tanzania limeomba radhi kwa kila Mtanzania aliyeguswa na kuchukizwa na kauli ya kamanda wa polisi Dodoma iliyosambaa kwenye vyombo vya habari ikiwa na kichwa cha habari anayedaiwa kubakwa na kulawitiwa alikuwa kama anajiuza, na kusema mkuu wa jeshi la polisi amemhamisha kamanda huyo kutoka kwenye cheo hicho na kumpeleka makao makuu ya polisi Dodoma, huku nafasi hiyo ikichukuliwa na Saspi George Katabazi. Na hapa anasema taarifa ya polisi imesomeka kama ifuatavyo: tumeona taarifa kwenye vyombo vya habari yenye kichwa cha habari kinachosema RPC anadaiwa kubakwa na kulawitiwa alikuwa kama anajiuza. Kauli inayodaiwa kutolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma kwenye mazungumzo kwa njia ya simu na mwandishi mmoja wa gazeti hapa nchini, ambaye miongoni mwa maswali aliyomuuliza kamanda yalikuwa ni pamoja jana, je, upelelezi wa kesi umekamilika, na swali lingine alilomuuliza inadaiwa kuwa alikuwa anajiuza, na majibu ya kamanda aliyomjibu mwandishi huyo ni kwamba hata kama ni hivyo hangestahili kutendewa hivyo. Katika hatua nyingine, kituo cha sheria na haki za binadamu LHRC kimesema kimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa zinazosambaa kuhusu mwenendo wa tukio la kikatili lililotokea dhidi ya binti mmoja mkazi wa Dar es Salaam, ambalo lilirekodiwa katika video zilizosambaa zikimuonyesha binti huyo akifanywa vitendo vya ubakaji, kulawitiwa na kushurutishwa kuomba msamaha kwa afande, ambapo pamoja na kusikitishwa, LHRC imesema inajiuliza maswali mengi kuhusu taarifa za jeshi la polisi tangu kuibuka kwa tukio hilo.